Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mwanamke akiwa jaji anakuwa amevaa kofia zaidi ya moja na inaleta haki zaidi kwenye mahakama. Amesema Jaji Hana Okwengu kutoka Kenya akimulika wanawake na haki kwenye mahakama. Na kwa upande wa mashinani tunakwenda Tanzania kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 14 mwezi Machi mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za Umoja wa Mataifa. Na kama ilivyo ada ya Jumatatu, ni mada kwa kina. Tunafunga safari hadi Kenya kupata maoni ya jaji mwanamke wa mahakama ya rufaa kuhusu nafasi ya wanawake katika kuimarisha haki kwenye sekta ya mahakama. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi na Lea Moshi. Habari kwa ufupi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo akifungua mkutano wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani, yani CSW66, jijini New York nchini Marekani, ameeleza bado ulimwengu unaishi na matokeo ya milenia ya mfumo dume unaowatenga wanawake na kuzuia sauti zao kusikika. Bwana Guterres kwa msisitizo amesema, "We cannot realize any of our goals." Hatuwezi kuyafikia malengo yetu yoyote bila mchango wa wote. Ndio maana kila mtu, ikiwa ni pamoja na wanaume na wavulana, wanapaswa kupigania haki za wanawake na usawa wa kijinsia. Kikao hicho kuhusu hali ya wanawake kinafanyika kwa njia ya ana kwa ana na njia ya mtandao na kitaendelea hadi tarehe 25 ya mwezi huu wa Machi. Taarifa iliyotolewa leo na mashirika matatu ya Umoja wa Mataifa ambayo linakuhudumia watoto, UNICEF, la chakula na kilimo FAO na la mpango wa chakula duniani WFP, imeeleza hali ya kibinadamu nchini Yemen inaelekea kuwa mbaya zaidi kati ya mwezi Juni na Disemba mwaka huu 2022, huku idadi ya watu ambao huenda wakashindwa kukidhi mahitaji yao ya chini ya chakula ikiwezekana kufikia rekodi ya watu milioni 16 katika kipindi hicho. Kwa mujibu wa ripoti ya uainisho wa hali ya uhakika wa chakula IPC kuhusu Yemen, kiwango cha utapiamlo kwa watoto kinazidi kuwa juu miongoni mwa watoto wenye umri wa miaka 5. Kote Yemen, watoto milioni 2.2 wana utapiamlo wa hali ya juu, wakiwemo karibu watoto nusu milioni wanaokabiliwa na utapiamlo mkali, hali inayohatarisha maisha yao. Taarifa hiyo imeenda mbali zaidi na kueleza karibu wajawazito milioni 1.3 au wanaonyonyesha wana utapiamlo. Na taarifa iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO imeeleza umuhimu wa kuwa na wataalamu wa hisabati, ikitolea mfano wa uwezo wa sasa wa wataalamu wa hisabati kutambua uwepo wa kimbunga wiki moja kabla hakijatokea, hali ambayo itasaidia serikali za nchi kupanga mipango ya haraka ya kuwaondoa watu katika maeneo ambayo yataathirika na kimbunga na hivyo kupunguza maafa. Ripoti hiyo iliyotolewa leo wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya hisabati imehimiza serikali kujumuisha wanahisabati katika timu za washauri wa kisayansi. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukrani sana Lea Mushi, na hapo baadaye mashinani tutaelekea nchini Tanzania katika soko la hisa. Tafadhali baki nami. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Kama unavyotambua, mwezi huu wa Machi ni mwezi wa wanawake ambao ulianza kwa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani tarehe 8 na kisha siku ya majaji wanawake duniani tarehe 10, maudhui yakiwa haki kwa mtazamo wa kijinsia, na ni mara ya kwanza siku hii inaadhimishwa duniani. Asumta Masoi wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa katika kubaini zaidi amezungumza na Jaji Hana Okwengu wa mahakama ya rufaa nchini Kenya, na anaanza kwa kueleza anajisikiaje kuwa sehemu ya jaji katika tasnia ambayo imetawaliwa na wanaume.
naona kuwa ni kitu ambacho ni cha muhimu kabisa. Kwa sababu ukiwa katika position kama hiyo, ni mahali ambapo unaweza kuwa na influence. Yani ushawishi. Yani ushawishi. Unaweza kuwa na ushawishi katika kazi yako, wewe mwenyewe vile unavyoifanya, na pia unaweza kuwa na ushawishi katika community. Yani unaweza katika jamii, unaweza kuongea, na ukiongea, yale ambayo unayasema, yanatiwa maanani, tena yanachukuliwa kabisa. Na pia unakuwa ni mfano kwa wengine ambao wanakuja nyuma yako. Naweza kusema ya kwamba, naona kwamba kuna wasichana wengi, hata katika familia na hata katika jamii, ambao wameweza kufanya kusoma sheria kwa sababu wameniona mimi nimeisoma. Kwa hivyo naona ni kitu cha muhimu. Umezungumzia kitu cha msingi kabisa hapo kwamba unaweza kuwa na ushawishi. Na katika siku ya kimataifa ya wanawake, majaji wanawake duniani, ambayo imeadhimishwa tarehe 10 mwezi huu wa Machi, wamezungumzia kwamba ujumbe ni kwamba haki katika mtazamo wa kijinsia, wakimaanisha kwamba wanawake wakiwepo katika sekta ya mahakama au wakiwa kama ni majaji, wakiwa majaji, itasaidia kuleta haki zaidi, au sasa itakuwa na ushawishi. Ni kwa jinsi gani unaweza kusaidia katika jamii zetu ambako inaonekana kwamba bado haki ni changamoto, hasa kwenye sekta ya mahakama? Asante Asunta. Naweza kusema kwamba sisi wanawake ambao ni majaji katika hapa Kenya, tumeweza kufanya mambo mengi ambayo imeweza kusaidia katika hiyo hali ya ambao unasema usawa wa kijinsia. Kwanza tuko na chama chetu cha wanawake mahakimu na majaji wanawake. Na hichi chama chetu tumekuwa tunajaribu kuleta haya mambo ya usawa wa kijinsia katika meza. Na tumekuwa tunajaribu kuwashawishi wenzetu wanaume, tunawashawishi kwamba haya ni mambo ambayo lazima tuangalie. Na sio hivyo peke yake, tumekuwa na mradi wa training ambao tumekuwa mafunzo ambao tuliwanza miaka imepita kiasi. Tulikuwa tunawapatia hayo mafunzo ambao tulikuwa tunaita kwa Kiingereza jurisprudence of equality program. Yani hiyo ni programu ya kutoa haki kwa misingi ya kijinsia. Haki na usawa kwa misingi ya kijinsia. Na ni program ambao ilikuwa imeanzwa na hiyo International Association of Women Judges, yani hiyo parent association, ambao sisi kama majaji wa Kenya, hicho chama chetu, tuko katika hiyo chama cha international. Na kwa sababu ya hiyo mradi, tuliweza kukuwa na watu ambao walikuwa wanafunza hayo mafunzo, wakiwaonyesha zile international instruments, tukija mpaka kwa regional instruments, tukija mpaka yetu ya hapa Kenya yanasema nini. Na kwa sababu ya hiyo, sasa iliweza kuwapanua mawazo yao. Na wakaanza yani kuangalia. Yani kwa maana kwamba kuangalia mbinu au kanuni za kimataifa zinazotumiwa kwenye mahakama na kuzishusha mpaka katika ngazi ya kitaifa, ngazi ya Kenya. Ndio hivyo. Alafu sasa ikawa wanaangalia hizo kesi kwa njia ambayo ilikuwa tofauti. Kwa sababu mwanzo katika nchi yetu hatukuwa na sheria ambazo zilikuwa zinaangatia hiyo usawa. Sasa ikawa lazima tuwafundisha kwamba kama hakuna domestic law, hakuna sheria ya Kenya ambao inaangazia usawa, tunaweza kutumia zile za international na regional. Na kwa hivyo tulianzia hapo. Na tukaanzia hapo mpaka tukapata hiyo constitution yetu ambayo ilileta usawa, katiba ambayo ilileta usawa kwa kila mtu. Na sasa tunaona kwamba zile kesi ambazo zinafanywa, kuna mabadiliko. Kesi za urithi ambao wamama walikuwa wananyanyaswa sana, tumeona kuna mabadiliko. Kesi zingine pia tumeona wanaziangalia kitofauti. Na ni kwa sababu ya hayo mafunzo ambao tulikuwa tunayatoa. Na tumeendelea pia kusaidiana nao katika kesi za watoto na katika kesi za hizi sexual offenses. Pia tumetoa mafunzo na pia bado tunaendelea kuongea nao.
Labda ungefafanua zaidi Jaji Okwengu, ni kwa jicho la kijinsia katika kutazama kesi. Kwa mfano labda kesi umezungumzia hapa masuala ya kesi za labda ukatili wa kingono au ukatili wa kijinsia. Kukiwa kuna jicho la kijinsia hapa, labda kuna mwanamke akitazama kesi hiyo na mwanamume akitazama kesi hiyo, kabla ya kupata mafunzo na tofauti, na baada ya kupata mafunzo, tofauti inakuwa namna gani? Mtu aweze kuelewa kwamba jicho la kijinsia likiwepo lina tofauti na kama kulikuwa kuna jicho la kijinsia. Unajua jaji mwanamke ana kofia mbalimbali. Ana kofia ile ya kuwa mama ama dada, ana kofia ya kuwa mwanamke bibi wa nyumba, na ana kofia ya kuwa na ile experience. Unajua tumetoka katika background mbalimbali na traditions zetu pia ziko tofauti. Sasa hiyo mambo yote na hiyo uzoefu wote unakupatia uwezo wa kuona mambo kitofauti. Kesi ikija kwako kama ni kesi ya hiyo dhuluma ya kijinsia, ukiangalia unaanza kufikiria pengine kule umetoka. Unaanza kufikiria pengine ile experience umekuwa nayo na unafikiria mengi. Na hivyo basi unaiangalia kwa njia iliyo tofauti. Lakini tukiangalia wanaume wengi tumetoka katika traditions, customs ambazo zinaangalia wanawake wakiwa ni wale wa chini. Kwa hivyo mambo ikifanyika kama haya mambo ya kijinsia, watu wengi saa zingine wanaiangalia na wanaona ni kama mzaha. Hawachukuli kama ni kitu ambayo ni serious sana. Kwa lakini sasa kwa vile tumeyaleta haya mambo mbele, tunaongea juu yake, wameanza kuyaona tofauti na wameanza pia kudeal nazo kitofauti. Kwa hivyo naweza kusema ya kwamba ile jicho ambalo mama ako nalo akideal na hizi kesi ni tofauti na vile mwanaume anaweza kuziangalia. Na kuwa kwetu katika hii mahakama imeleta tofauti kubwa sana. Kwa sababu wale ambao walianza mbele yetu wametuleta sisi pamoja na tumeweza kufanya mambo mengi katika hii mahakama. Kwa mfano tumekuwa na koti ambayo tunaita family court ikiangalia, yani mahakama ya kifamilia, mahakama ya kifamilia ikiangalia hizo kesi za urithi, kwa sababu tuliona kwamba wamama na watoto ndio walikuwa wanasumbuka sana. Wababa wao wanajua ile njia ya kufuata, tena wana pesa, lakini wamama na watoto kwanza hawajui ni vipi wataanza, pili hawana hata pesa ya kufanya hivyo. Kwa hivyo ilibidi tuingilie kati ili tuweze kuwa na kuongea na judiciary yetu ya Kenya ili waweze kuwa na hiyo family court. Na walipokuwa na hiyo family court, mambo imekuwa tofauti pia. Kufuatana na hiyo chama chetu cha wanawake walileta forms za ambao wamama wanaweza kutumia, kwa sababu sio lazima mtu aende kwa wakili alipe pesa huko. Hizi forms ukiwa unaweza kusaidiwa kidogo, unaweza tu kujaza mwenyewe alafu ulete kotini ushtaki kifo alafu uweze kupata ile tunaita letters of administration. Naam, letter of administration akimaanisha barua ya usimamizi wa mirathi. Shukran sana Jaji Okwengu na Sumta Masoi kwa sehemu hii ya kwanza ya majaji wanawake na mahakama. Sehemu ya pili itakuja Jumatano wiki hii. Na sasa ni mashinani ambapo leo afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam nchini Tanzania Dr. Moremi Marwa anaeleza sababu ya soko hilo kuamua miaka mitano iliyopita kujiunga na kampeni ya Umoja wa Mataifa ya kuchagiza usawa wa kijinsia na malengo ya maendeleo endelevu, hasa lengo la kumkomboa mwanamke, ambapo kila mwaka katika siku ya wanawake duniani wanagonga kengele ya kuamsha ari ya kuendeleza kampeni hiyo. Hapa katika soko la hisa la Dar es Salaam tunafanya tunaita ring the bell for gender equality, kwa maana ya kugonga kengele kwa ajili ya usawa wa kijinsia. Na ni tukio ambalo tumekuwa tukilifanya kila mwaka, huu ni mwaka wa tano ambapo tunafanya hivi. Na kimsingi ni kuamsha ari ya dunia na hasa kwenye upande wa wawekezaji pamoja na sekta ya kifedha, kuona ni jinsi gani tunaweza kuendesha shughuli zetu katika hali ambayo ni endelevu, ikijali mazingira, ikijali usawa wa kijamii, lakini vile vile ikijali mambo ya utawala bora. Kwa hivyo sisi tukiwa kama sehemu ya masoko ya hisa duniani
tumekuwa tukifanya hivi, na vile vile sisi ni partner exchange kwenye UN Sustainable Stock Exchange, ambapo moja kati ya majukumu yetu ni pamoja na kufanya shughuli kama hii ambayo tunaifanya leo. Shukrani sana Moremi Marwa na Heko kwa kuwa na wadau wa kuchagiza wa Shukrani sana Moremi Marwa kwa kuwa sehemu ya wadau wa kuchagiza usawa wa kijinsia. Basi nami kufikia hapo sina la ziada. Shukrani sana kwa wote walioshiriki, lakini vile vile unaweza kupata habari zetu kupitia katika ukurasa wetu wa YouTube, tafuta habari za UN, na vile vile katika ukurasa wetu wa Twitter, tafuta @habarizaUN. Na kufikia hapo basi sina la ziada, na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.